mambo ya stima, mambo ya ugatuzi, mambo ya maji, mambo ya vifaa hospitalini, mambo ya mama kujifungua bila kulipa. Hiyo ni lugha hawa watu wanajua. Wakiambiwa NASA huyu, NASA huyo, wanashangaa hii mtego ni ya kunasa watu kupeleka watu. Ni kweli? Ama nini, mnaelewa hii mambo ya mtego? Sijui NASA, sijui nini. Mahali hawa watu wanakutana na mtego ni wale ambao ni watu wa kuwinda swara na kuwinda nini, ndio wanajua ni ya kushika mtego, ni ya kushika swara. Hapo wakishangaa serikali ni ya kunasa watu, wanashangaa hii ni gani tena. Katika fikra ya hii watu, kama sijakosea, wanataka mambo yao ya barabara ishughulikiwe, watoto wao wasome, mifugo yao ipatiwe bima, dunia yao iendeshwe na ugatuzi. That is what these people want. Ama ni aje? Hii NASA huyu, NASA yule, hawaelewi hiyo maneno. Na ndipo sababu hata wale wapinzani wetu wanashangaa, kwa sababu ukisikia wanasema sijui kura iliendaje, sijui wafugaji waliendaje, sijui mambo tulipoteza namna gani, ni kwa sababu wafugaji ni watu ambao mambo yao ni simple. Hawataki kuzungushwa, wanataka tu kuambiwa straight. Na sababu hiyo ndio leo Mheshimiwa Rais, 2013, karibu wajia mzima kutoka governor na wabunge walikuwa upande ule mwingine. Leo kutoka governor na wabunge wote wako Jubilee. Kule Marsabit kutoka governor ni lengo wa Jubilee. Ndivyo hivyo hata Garissa, hatukokuwa na governor wa Jubilee, leo tuko na governor wa Jubilee kutoka Garissa, Bwana Korane yuko hapa na wale wengine wote. So between 2013 and 2017 tuko na 4 new governors ambao wamehamia Jubilee kutoka upande ule mwingine. And that is the reason we won the election by a bigger margin. Si ni kweli? Leo tulikuwa na wabunge karibu nusu wa wafugaji, wale wengine walikuwa upande ule mwingine. Leo kwa hawa wafugaji wa counties 8, wabunge 53 ni wa Jubilee na affiliate. Ni wabunge wanne peke yake ambao ni wa upande ile nyingine. Alafu wale wanataka ku pretend ati walishinda kura. Walishinda kura pale gani? Sini namna hiyo. Tumesema na tutarudia ndio ieleweke ya kwamba tulishinda hii kura mchana mapema by a very big margin, 1.5 million. Kama ni kura ya senators, tuko na senators sasa 27, wale wenzetu wako na senators 20. Kama ni hawa wabunge wa county MCS, wabunge wa county wa MCS wa Jubilee ni 802, wale wapinzani wetu wako na 640. Tuliwashinda, tukuwashinda. Kama ni hawa governors tuko nao 29, wale wa upande ile nyingine ni 18. Kama ni women rep, tuko na women rep 31, wako na women rep 16. Mewashinda, tukuwashinda. So na wengi vile nimesema ya hawa wafugaji, Mheshimiwa Rais, wameamua ya kwamba wanaelewa lugha ya tuko pamoja. Hawaelewi ile ingine ya tialala. I don't understand that story. Ningependa kusema vile vile, wewe kama kiongozi wetu katika chama ya Jubilee, wakati uliamua na ukasema ni vizuri tukue pamoja, hawa wafugaji waliitikia wito wako, na wengi 80-90% leo wako pamoja na sisi katika Jubilee. Na mimi najua
katika hii repeat election ambayo itafanyika ya presidential, hawa wafugaji watajaza 100 kwa 100. Kwa sababu yale yalisemekana jana ni mambo ya maajabu yaliyosemwa jana kule kotini. Jana ilisemekana kotini wenyewe, majaji wale walipindua kura ya rais, wenyewe walisema kura alizopata Uhuru Kenyatta haina tashwishi. Ati shida tu ilikuwa ni makaratasi ingine hapo ambayo mtu fulani sijui hakuweka sahihi, mwingine hakupiga muhuri mahali fulani, na ingine haikuwa na serial number sijui mahali fulani. Lakini the court itself yesterday say they have no problem with the numbers, meaning you won the election fair and square. Lakini walienda wakasema ati kuna form sijui nini na nini. Maajabu ilitokea jana tena kotini ni kwamba judges wengine wakasema hata hiyo mnasema haikuwa na serial number, ilikuwa na serial number na ilikuwa imepigwa muhuri na ilikuwa imesainiwa. Ni vile tu majudges hawakuziona, hawakuchukua nafasi ya kuzitafuta, na ilikuwa kule kotini. Sasa tunajiuliza, kama namba hakuna shida na and signatures and rubber stamps, we are now being told all those papers and forms were in court, and even other judges saw them. So why was this election overturned? Why was the will of the people overturned? That's a question that shortly maybe we need to be told. The country needs to be informed. Why are we spending 12 billion shillings to carry out another election when the other election had no issues? Ni kweli, lazima tuseme ukweli. Eh? Na sisi tunasema kama Wakenya, hatuwezi kukubali ya kwamba Wakenya wataamuliwa viongozi wao na majaji kotini. Haiwezekani. Demokrasia ambayo tunaelewa ni kwamba wananchi wa Kenya wenyewe wataamua viongozi wao ni kina nani kupitia njia ya kupiga kura. Na haitakubalika Kenya hii ati mwananchi amepiga kura alafu waambiwe kura yake lazima iende isahihishwe na judge ndio awe amefanya uamuzi. It is not acceptable that a voter's decision for it to be final has to be qualified by a judge. That is not democracy. That is tyranny of the judiciary, which has no place and is not acceptable in Kenya. Na lazima tuwaambie mchana mchana waanze kujua ya kwamba hiyo haitawezekana katika Kenya hii. Sasa kama inasemekana ili uwe kiongozi Kenya hii sio kura ya mwananchi ati unataka, ati lazima ujue mtu fulani ambaye anajua jaji fulani ndio uwe kiongozi Kenya hii. Hiyo inawezekana kweli? What will happen if now we are being told that it is not the numbers of the voters that matter, it is the decision on technicalities of processes by a judge, and that you have to know the address of Menelik and another place in Kilimani, and you have to afford to go to room 750 something in Crown Plaza for you to get your right? What will happen to the people who cannot afford to go to room 756? And those who don't know the address of Menelik and all these other places that people are meeting to decide on who becomes leaders in Kenya? Yeah, now it's gonna go in. Bana. No. And that is why tunasema
Mheshimiwa Rais, wewe ni mungwana na umetufundisha sisi wote tuwe wacha Mungu na tufuate sheria, na umekubali turudie uchaguzi huu kulingana na ile koti imesema. Wale ambao tunashindana na wao tunawaambia wawache kithirani, wawache kutuzungusha. Tudhibitishe ya kwamba tulipitisha Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya. Muko tayari? Hebu nione kama muko tayari. Tayari, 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 tayari. Basi, kufikia hapo, kwa heshima sasa, nataka nifikie nafasi hii, nimkaribishe kiongozi wetu na rais Uhuru Kenyatta, aweze kuzungumza na delegation hii ya wafugaji. Wape makofi ya rais. Mr. President. Asanteni sana. Asanteni sana. Karibuni. Asanteni sana wenzangu. Asante sana, asante sana kwa shukuru. Wenzangu na Wakenya wenzangu, aswa toka kaunti zetu za wafugaji, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Asante, tuinue hali yao ya maisha. Taifa ni wananchi. Na ikatukumbusha ya kwamba jukumu letu ni kutendea wananchi wa jamhuri, sio wananchi wa jamhuri kutendea viongozi. Na kwa mwito huo tukafanya kazi pamoja. Furaha yangu leo ni ya kwamba baada ya muda mchache wa miaka 4, ni mengi ambayo tumeona haswa katika sehemu zenu ambazo zilikuwa ndoto kwa wengi. Leo hii ndugu yangu Roba hapa Mandela ako na hospitali, wakina mama wanaenda kujifungua, cesarean sections afanywa Mandela. Hiyo ni maisha ya wakina mama ambayo tumeokoa kwa sababu ya ungatuzi na kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mahela ya taifa la Kenya imefikia mwananchi. Leo hii katika Wajia kwa ndugu yangu Kenan, hakuna mtu hapa wa Wajia ambaye alikuwa anafikiria ya kwamba tuweza kuwa na lami. Leo hii kwa sababu ya ungatuzi na pesa imewafikia, town ya Wajia iko na lami na wananchi wanatembea on tarmac roads. Na hivi karibuni tukianza sasa huo mradi wa sewage na maji, town ya Wajia litakuwa na maji na sewage. Wa Kenya ambao wanaishi huko wajivunie kama Wakenya wengine wako Nairobi na kwingine, ya kwamba wako na mji ambao is no longer a village but a giant sleeping, waiting now to wake up. Leo hii ukitoka kutoka Gaaseni, tumeanza barabara ya kwenda Lamu. Baada ya miaka ingine miwili hivi itakuwa imeisha. Hiyo ingine ilikuwa ndoto. It's happening. Uende Turkana, barabara tumeanza kutoka Kainuk tukielekea South Sudan. Anza hivi karibuni watarajia kuanza barabara kutoka Kitale kwenda Kainuko. Wenzetu wa Moyale leo hii
safari ambaye mzee wangu hapa alikuwa amehamisha biashara zake kuleta Nairobi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara hatari. Sasa leo hii akiamka asubuhi aseme ataenda kulala Moyale, hamna shida, atalala Moyale. Si atapeleka biashara zake arudishe nyumbani. Si hiyo ni kazi kwa watoto wetu jameni? Kweli ama sio kweli? Mbele ya mwaka huu uishe, tutakuwa tumeanzisha barabara kutoka Lamu kupitia Garissa ikielekea Isiolo. Si tumeanza kufungua taifa letu la Kenya? Mwaka ujao mwezi wa sita poti yetu la Lamu tutaenda kuianzisha kirasmi. Meaning now, hakuna haja ya mtu kutoka Isiolo akiwa na mifugo yake ambaye anataka kuuza inchi za uharibia huko. Kuna haja ya kwenda Mombasa, unapita hiyo barabara, unaingia Lamu, unapandisha kwa meli, unaenda kuuza mifugo yako. Si kweli, sio kweli? Si hiyo jamani ni maendeleo? Garissa miaka hii yote wametegemea generator, leo hii stima yao ni kama ya Nairobi. Hamna shida kuanzisha viwanda kubwa kubwa kwa sababu sasa grid imefika, na barabara ya lami ambayo ilikuwa imefika Garissa sasa yaelekea Wajir. Na mimi sina shaka ya kwamba baada ya miaka mingine mitano hiyo lami itakuwa imekaribu kuguza Mandera Town. Jamani, hiyo si ni kufungua taifa letu la Kenya? Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo najivunia na nafurahia yale yote ambayo tumeweza kutenda tukiwa tumefanya kazi pamoja. Na ndipo mimi nashangaa wenzetu sasa hata wakisema jamani tulishinda. Mimi nakumbuka miezi michache iliyopita shida ile ambayo tulikuwa naye kubwa wakati tulikuwa tunajipanga kwa uchaguzi haikuwa shida yetu sisi kujipanga tutafanya kazi katika kaunti zetu kwa njia gani ndio tushinde wapinzani. You know that is what you would expect, ya kwamba tunapanga uchaguzi ati ndio tushindane na wale ambao mnapingana na wao. Shida yetu kubwa katika kaunti zenu nyingi ilikuwa tutabalance namna gani kwa sababu ya hii mambo yenu ya ukoo nini mpaka dakika na clan mpaka dakika ya mwisho katika karibu kaunti zenu zote tukakubaliana, sasa wengine wataenda Jubilee, wengine waende chama kingine. Hakuna mmoja alikuwa amesema nataka kwenda NASA, watu wote walikuwa wanataka Jubilee. Kweli ama sio kweli jamani? Kweli ama sio kweli? ODM sijui NASA sijui wana nini, candidates hata hawakuwa nao. They didn't have candidates. Moja moja huko. Wote walikuwa aidha Jubilee au Jubilee affiliate. Ndipo tuko hapa leo, tuko na wajumbe wa Jubilee, tuko na wengine ambao wako affiliate lakini wote wako hapa. Kweli ama sio kweli jamani? Sasa jamani, hii kura ambaye anasema aliibiwa na hakuwa hata na nafasi ya kuwa na candidate, ni kura gani hiyo? Jamani, you know, you just ask yourself a very simple question. Hana hata candidate lakini ameibiwa. Sasa jamani, jiulizeni. Wende Samburu, mashindano ilikuwa kati ya Jubilee na KANU. Wende Marsabit, mashindano ilikuwa kati ya Jubilee na Patriotic Frontier Party. Si namna hiyo? Kwingine ni Jubilee na PDP na PDR. Kulikuwa pali, kulikuwa hiyo DM au Waipa? Hakuna. Lakini leo wameibiwa jamani, na hata candidate huna.
It's a very sad story. Lakini ya kusikisha hata zaidi ni ya kwamba wakati tuko hapa leo tukifurahia katiba yetu ambaye ilikuwa iwe katiba ya kutuletea uhuru, ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Kenya ndio kwa katikati ya mambo yote ya taifa letu la Kenya. Sisi kama taifa tumeoneshwa maajabu ambayo haijawahi kuonekana katika nchi yoyote demokrasia duniani. Ya kwamba sisi tulikuwa tunafikiria nao, we are instilling democracy. As a result of our new constitution, we are entrenching devolution to ensure equity in the distribution of national resources so that no Kenyan is left behind. Tuko na katiba ambaye imakatel uwezo na nguvu ya rais ndio isiwe tena katika taifa la Kenya. Kuna mtu mmoja ambaye anaweza kuzima au kunyamazisha wa Kenya ati wote wawe wanamfuata mtu mmoja na hakuna mtu anaweza kukohoa au kuongea. We thought we were entrenching this democracy, liberating our people, giving them more freedom, moving resources across the country. Mimi nafikiri hiyo ndio ilikuwa nia ya katiba yetu. Au ni namna gani jamani? Si ni kweli? Hiyo ndio ilikuwa nia ya katiba yetu. Lakini juzi tumeona maajabu. Taifa demokrasia ambayo tumeendelea kuhimiza umuhimu and the rights of citizens, tumeona watu wachache wakisema ya kwamba katika taifa demokrasia, taifa huru, taifa demokrasia, ya kwamba sauti ya mwananchi haina maana yeyote. Haina maana yeyote. Ya kwamba mwananchi ule ambao alikuwa anafikiria amejipatia katiba ambayo itampatia uhuru ameambiwa rais hana hatia, hakuna sheria amevunja, imekataa kwenda kuangalia source document. Na source document katika inchi huru, katika inchi demokrasia, source document ni ile kura ambayo mwananchi alipiga. That must be the source document. Au ni namna gani jamani? Yeah? That must be the source document. Umesema hata hiyo huna haja kuiangalia. Una haja ya kuangalia mambo mengine huko. Na umeamua ya kwamba wa Kenya watarudi kwa debe. Wewe ndio umeamua. Na ya mwisho umesema hata wa Kenya wakirudi kwa debe kuamua, wewe bado ukitaka utaweza kupindua tena. Mimi nimesikia maajabu jamani. Things I cannot believe I can hear in a democratic nation. Mambo yale yote wa Kenya walikataa wakati walijipatia katiba mpya. Wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao kusema hata mkienda kuamua tena, mkirudi bado nitaamua vile nitataka. Hehehe.
Yani sisi zote hatuna haja. Nyinyi wote ambao tunajua vile tulitembea kwa muda wa karibu miezi sita tukiomba wa Kenya watupatie kura, mumewaambiwa ya kwamba hiyo sio haja, hiyo sio neno, mimi ndio mwenyewe. Do you really believe that that was the meaning of our constitution? Was that really the spirit of our new constitution? I don't believe so. Nasema ni bahati ya kwamba wana deal na mtu ambaye ni mpole, ni bahati ya kwamba wana deal na mtu ambaye ni mtii sheria, wana bahati ya kwamba wana deal na mtu ambaye hataki kuona Wakenya wakipigana, kwa sababu kama ingekuwa mtu mwingine, only God knows where we would be today. That was definitely not the spirit of the new constitution. That was not. The spirit of the new constitution was not to take away the democratic rights which is guaranteed in the constitution away from the people. Jameni, Ujerumani, tunaelewana wenzangu? Inchi ambaye historia yao ya kidemokrasia ya zidi yetu, inchi ambaye ni tajiri kushinda Kenya mara 100, inchi ambaye imeendelea kiteknolojia zaidi kushinda sisi ambao bado tuwajaribu kuweka fiber ifike Tabaka, ifike Kainuku, ifike North Hall. Bado tunajaribu kuweka hiyo misingi ndio watu wetu waweze kuongea kwa mitambo ya kiteknolojia. Inchi ya Ujerumani, koti yao kuu imesema ya kwamba sisi uchaguzi wetu ambao unafanyika weekend hii utakuwa manual. Kwa sababu hii processes ziko na shida. You cannot trust them 100%. Tutakuwa manual kwa sababu kama inchi, haja yetu ni waamuzi wa mwananchi, sio process. Tunataka kujua wananchi wanataka nani. Lakini Kenya, inchi ambaye bado tunajaribu kuendelea kusindilia maendeleo na kuhakikisha ya kwamba tumelete Wakenya wote katika mtandao wa maendeleo, tunaambiwa ya kwamba processes ndizo. Nataka niwaambie jameni, ni kwa njia gani tutaweza kufanya kura kama ni hivyo? Hata uchaguzi mpaka wa MCA, si basi wa council? Kwa sababu everybody, na ndio unaona petitions zimejaa kila pahali, kwa sababu hakuna mtu ataweza kukosa kwenda katika wodi yake akose karatasi moja au mbili ambayo iko na makosa. Kweli ama sio kweli jamani? We have reversed everything in this country just by the decision of a few people. All the gains that we have tried to achieve in this country of bringing our people together, we have reversed them by a judgment that I don't know how history will ever judge these gentlemen and ladies. Kwa lakini wenzangu, hiyo sio hoja kubwa sasa, kwa sababu hayo yametupita. Kweli ama sio kweli? Hoja kubwa
ni tuweke mambo haya katika fikira zetu. Na kila so years of our independence that has happened in many other African countries, ambapo tumeona coups ya majeshi kuja kupindua serikali ya raia. Lakini leo hii tumevunja historia ya kwamba kuu katika taifa la Kenya imefanywa na watu wa ile kule kutini. Hii ni kuu, hakuna kitu ingine. And I must call it what it is. Siwezi ogopa ndugu yangu. Lakini jibu letu ambaye tumebaki naye, sisi ambao tunaamini demokrasia, sisi ambao tuatembea na spirit ya katiba ile ambayo tulijipatia, sisi tuwasema hivi. Na ndipo nimewaita leo wenzangu, nimewaita leo kuwaomba mnisaidie. Mnisaidie tutembee pamoja. Tuwaoneshe hawa watu ya kwamba hakuna mtu ambaye atazima sauti ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Yeah? Hakuna mtu. Na sisi hatutafanya hiyo kwa vita. Sisi hatutafanya hiyo kwa kuchukua na kupigana na wenzetu. Sisi tutafanya hiyo kwa kupiga kura tarehe ile ambayo tutatangaziwa na IEBC. Sini namna hiyo wenzangu? Tarehe ile tutapatiwa na IEBC. Na sisi hatuna vitisho kwa mtu. Tuasema koti imeamua, hatukubali, tuwaheshimu. Sini namna hiyo? Na tumeambiwa ya kwamba uchaguzi utendeke mbele ya siku 60 kuisha. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo sisi tukisema siku ya leo ya kwamba sisi tuataka IEBC ituambie ni mikakati gani wameweka, na ituambie ni siku gani tutapiga kura, kuna mtu tumetisha? Si tumesema tu ile mahakama ametuambia ya kwamba tuwe na chaguzi mbele ya siku 60 kuisha, kuna mtu tumetisha? Si ni sheria tumefuata? Tuataka tutangaziwe siku ni gani na ile mikakati the Independent Electoral and Boundaries Commission wameweka kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kenya wamepatiwa haki yao ya kuchagua kiongozi wao. Sini namna hiyo wenzangu? Sini namna hiyo? Mutanisaidia kwa hiyo kazi jameni? Tutatembea pamoja wenzangu? Tutatembea pamoja? Asanteni sana. Nataka niseme pia ya kwamba msitoke hapa mkiwa na fikira au kubabaika ya kwamba wengine wanasema hakuna serikali. Mimi nataka niwahakikishie vile mmesomewa hapa na Mheshimiwa Duale, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mpaka mwingine ataapishwa ni Uhuru Kenyatta.
na mimi sitasita kuchukua hatua ambazo katiba imenipatia kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamelindwa, kuhakikisha ya kwamba biashara zao, mashamba yao, mifugo yao imelindwa kulingana na sheria, kuhakikisha ya kwamba tuko na usalama wa kutosha katika taifa letu la Kenya. Na tuwasema hivi kulingana na vile Fatima hapa amesema, wakati huu wa kiangazi nimeamrisha waziri wetu wa maji pamoja na waziri wetu wa NYS wakisaidiana pamoja na jeshi yetu kuhakikisha na kiunjuri kwa pale ya chakula, kuhakikisha ya kwamba wamefikisha maji katika kila sehemu ambazo watu wetu wameadhirika na ng'ombe zao zinakufa, ndio tuhakikishe ya kwamba mpaka kiangazi iishe watu wetu na mifugo yao imehudumiwa. Kwa hivyo mimi nawaambia, kwa sababu sitaongea tena, mimi sina mashindano na ule mtu ati nani huyu amesema leo ati leo aende aseme nini aende niseme. Mimi sina hiyo, right? Mimi haja yangu ni turudi tena kwa wananchi na ile agenda tulikuwa nayo ya maendeleo. Hospitali tutajenga vipi? Barabara zetu tutaendelea namna gani? Stima tutasambaza kwa njia gani? Elimu yetu ya bure kwa watoto wetu wa sekondari tutaifanya namna gani Januari? Mambo haya tutakutana huko mashinani tukiongea. Kwa hivyo wenzangu, msigojee ati sasa wale watajibu yale nimesema, oh ameongea, mfikirie nitarudi hapo. Waendelee kuongea, kwa sababu kama wanafikiria nchi haina rais, si wajaribu waone kama nchi iko na rais ama haina. Hakuna haja ya kujibiana kila siku, unaona? Waendelee, lakini sisi hiyo nimewaambia, nimesema, and I give you that assurance ya kwamba the state is intact, the government is in place and working, and we look forward to a peaceful and successful election at the date that shall be announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Sawa sawa wenzangu. Kwa hayo machache niliwaambia mko nyumbani, msione mko na haraka ya kuondoka. Tumewaandalia chakula, karibuni chakula, na mkirudi manyumbani msalimie wale wote ambao mmewaacha huko, muambie ya kwamba Jubilee imeengage gear ya campaign na tutakutana huko mashinani hivi karibuni. Si namna hiyo? Tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri umoja, tuendelee kuhubiri mapenzi kati ya wananchi wetu wa taifa la Kenya, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo tunayatafuta. Nasema